Your Excellency, naongea Kiembu kwa maana nimesikia unasalimiana na Kiembu. Si mimi ni Kiembu. Na unajua amekuja hapa mara mingi. Aya, hata isipokuwa ni vile ni mzee tungempatia mtu huko. Si ndio? Excellency, nimesimama hapa kutoa ushuhuda. Kwa sababu vile nimekaa hapa hivyo ni kwa sababu ya mikono ya William Samoei Ruto. Lakini yeye hawezi akanjua kwa sababu anafanyanga mema na anaenda. Tenda mema. Excellency, 20 Musisuka, hii kitu ilikuja na meli. Hata samaki haikujua, si ndio? Mimi si msomi. Tulikutana na elimu kwa njia tukasalimiana. Tukaenda, si ndio? Lakini sikusema mimi ni mjinga, si ndio? Leo nimekuja hapa kusimama nitoe ushuhuda. Kwa sababu 2012 wakati ya mheshimiwa alikuwa anaitwa Emilio Kadhuri. Mheshimiwa ulikuja Embu Town. Tulikuwa na sendi, tulikuwa tumevandiwa na Emilio Kadhuri. Ukakuja ni mimi nilikuwa siama ni mpaka wakati hiyo. Ukasema wapi hao watu wa Susainas? Ukaniita Gangara. Nimesikia kwa sababu yenu mmetengeneza 1100. Mimi nitakuongezea 1300. Watu wangu mnakumbuka? Mimi maisha yangu sikuwa nimeshika pesa kama hiyo. Nilijaribu kuweka kwa mfuko ikashindikana. Lakini nikitoka ukao umeitisha gari ya security ikanipeleka mpaka banki. Waza nikwambie mheshimiwa. Mimi nimetesti bottom up. Hii umeanzia kusema wewe ulianzia kuifanya zamani. Kwa hivyo si kitu nakuja kuanzia, umeanzia. Mimi ni mmoja wa bottom. Mimi ni mmoja wa bottom. Na najua kile mheshimiwa anafanya, anajua ni nini anaenda kufanya. Kwa hivyo tumumwagilie kura yote. Tumumwagilie kura nini? Yote. Kwa maana anajua ni nini. Mheshimiwa, hiyo 1300 tulienda tukaweka kwa banki. Tukaanzia kukopesana pole. Saa hii nakwambia na kuhakikishia wa Susainas kuko na vijana watano wako na gari ina kuona bila funguo chogio. Ni kweli au si kweli? Maajabu ya Mungu. Tuko na vijana zaidi ya 15 wako na bonda. Kuhusu hiyo pesa yako ulitupatia. Huyo si ndiye Mungu ndiye tunataka? Huyo si ndiye Mungu ndiye tunataka? Waacheni kutupatia ile maneno ingine ya upuzi bwana. Si ndio? Mimi nimesimama hapa kama mvano wa bottom up. Saa hii kuko na watu watatu wako na watoto university ambao wao wanjaenda shule, lakini wako na watoto university kwa sababu ya hiyo pesa ya Susainas. Kwa hivyo kazi nika. Ukikutana mimi na suti utasema niko na ndingiri wapi? Lakini kusema una masomo si kusema ukipatiwa nguvu utafanya kazi. Hapo pengine nataka ile serikali inakuja kufanywa kutengenezwa ya mheshimiwa Cyril Mbarire. Kwa maana huyu governor, huyu ni Suwa Bet. Na wewe ukiwa president, sisi tunataka kuhakikishiwa tu watu wa Susainas tuwekwa mtu mmoja wa county government. Hata kukiwezekana kwa national government. Kwa maana nakumbuka wakati mheshimiwa Swara simama. Wakati alikuwa MCA wa Keremare, alizukuma county government tukatengeneza Soa Cent. Lakini kwa sababu hakukuwa na mtu wetu hapo ndani, Cent ile ilitengenezwa haina kuko na watu wako na challenges ya miguu, haijatengenezwa vitu kama hiyo. Kwa hiyo sasa hii serikali tunaenda kutengeneza, tutatengeneza Cent standard mpaka mtu kama ana miguu anapanda hapo akiwa amekaa chini. Si ndio? Kwa hivyo niko na ngandi ile serikali tunaelekea kutengeneza ya mheshimiwa William Samoei. William Samoei. Manga imba yandabu mutikango elema. Thank you. Kwa tumorototo nini, asanti. Wapi makofi ya Shushaina? Asante sana, Your Excellency.